Unatazama Ndizi TV Afrika. Naam, mpenzi mtazamaji wa runinga ya Ndizi TV Afrika, ni matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya, ikiwa leo ni siku ya Ijumaa tarehe 21 mwezi wa 11 mwaka 2025. Na ukaribisha katika taarifa zetu za mpasho saa 7. Langu jina Ronalfa na mwelekezi wangu akiwa ni Bwana Mongale Arex. Na tukianza ni kwamba mtihani wa kitaifa wa KCSE unakamilika leo kote nchini, huku Waziri Ogamba akiongoza shughuli ya kufungua karatasi ya fisikia katika kituo cha Ikerenyo, kaunti ya Nyamira, huku mtihani wa KJSE inatarajiwa kutolewa mwezi Disemba na matokeo ya KCSE yanapangwa kutangazwa Januari mwaka huu. Position for capitation early based on the numbers that we have, because the policy is clear. If you have students in high school, the amount should be 22,240. In junior school is 15,000, and in primary is 1,540. So once we submit this early, then we will be able to receive the capitation early, so that the students, once the schools open, the capitation will already be in place. We had a challenge before because the numbers were not clear, but now we have cleaned our data, and we have the correct numbers of the students in primary, junior and senior school, which we are going to use to rely on to make the requisition for the capitation. And that is going to be done as early as next week, so that by the time schools open, the capitation will be in schools. Those are some of the things we are working very closely with National Treasury to ensure that we avoid those delays where capitation comes late in schools. Na tukisonga mbele ni kwamba walimu wote nchini wanatarajiwa mabadiliko ya bima ya afya kutoka Minet hadi SHA. Kaimu mkurugenzi mkuu wa tume ya walimu TSC Bi Evelyn Mitel amewahakikishia walimu kuwa wana sababu ya kuwa na wasiwasi, kwani serikali imeahidi kuwapatia bima bora yenye manufaa zaidi. Akizungumza mjini Iten baada ya kufungua kasa la mtihani la kuhudumia utoaji wa mtihani wa KCSE, Bi Mitel amewataka walimu wote kukumbatia mpango huo wa bima ya afya ya SHA unaotarajiwa kuanza rasmi tarehe mosi Disemba mwaka huu. We've had engagements with all our stakeholders, the unions, the teacher association, and even we had engagements with primary school head teachers in Mombasa regarding the transition of the teachers' medical scheme from Aon Minet to SHA. This is a Commission's policy shift to ensure that teachers get the best medical scheme. And I want to assure all the teachers that what the Commission has provided for is a comprehensive medical scheme. We've moved all the benefits from Aon Minet scheme and improved it a bit for our teachers. So the teachers should not worry. The scheme is very good. It has very attractive benefits, and we are now shifting gears to implementation of the same. The shift is happening with effect from 1st of December 2025. This county, we've not had any issues. The exam has gone on very well. We have monitors from Teacher Service Commission. We have monitors from Examination Council who are here on a day-to-day basis. But there is no reported case of malpractice in Elgeyo Marakwet. And I want to urge them that we finish today's exams well. We don't drop the ball at the end of the final paper.
Na kwingineko, waziri wa zamani Fred Matiang'i amelaani vikali madai ya utoaji hongo katika kampeni za kisiasa. Akizungumza Kerenyo, kaunti ya Nyamira, amewataka viongozi wanaodaiwa kujihusisha na vitendo hivyo kuacha mara moja na kuzingatia uchaguzi wa amani. Kauli hiyo imeibua wito kutoka kwa wananchi. Wanahimiza tume huru ya uchaguzi na mipaka ya IEBC kuchunguza tuhuma kwamba ufisadi ufadhili kampeni katika kaunti ya Nyamira. Hii ni aibu ya chama. Pesa sasa inaombwa hapa mchana. Hata leo nimeona kule mbele wanaweka watu kwa laini, wanawapea pesa mchana. Aibu inaangalia maneno yote. Magari ya serikali na hao wanapiga hapa kujigamba. Nisema wao tutaiba kura. Namna hii kama wakaaji wa Kerenyo wasitubutu kufanya upuzi kama huyu. Pili, sisi tutalinda hizo kura kutoka kwa polling station mpaka kwa tallying center. Na tutakuwa kwa hiyo tallying center, tutachunga mpaka asubuhi. Wacha tuwe na uchaguzi wa amani. Kama IEBC inataka amani na wananchi wa Kerenyo, wacha tuaminiane, tuhesabu kura moja kwa moja. Sababu hatuwezi tishwa ati tunaenda kuibiwa kura na wenye tunapiga kura. Tukielekea katika kaunti ya Narok, ni kwamba mgombeaji wa kiti cha wadi cha Narok ameonya wanasiasa wenzake kujiepusha na vitendo vya fujo wakati wa kampeni, akisisitiza katika hotuba yake mjini Narok kwamba kudumisha amani na uwiano miongoni mwa wananchi ni msingi muhimu wa uchaguzi huru na wa haki. Ama hii ward yetu iko na makabila mingi, iko na jamii yote ya Kenya. Nataka tushikane, tukue kitu moja na tuache ukabila, kwa sababu kiongozi mwenye anasimama mbele yenu ni kiongozi mwenye anapenda amani. Kwa sababu kura itapigwa na bado Narok itabaki ni Narok. Tupige siasa ya amani na tupige siasa yenye haina chuki. Tume huru ya uchaguzi na mipaka ya IEBC imeanza rasmi uhamasishaji wa vifaa ikiwemo stakabadhi za kupiga kura zitakazotumika katika chaguzi ndogo za maeneo 22. IEBC imesisitiza kuwa vifaa hivyo vimewekwa ulinzi wa kutosha ili kuhakikisha uchaguzi unafanyika kwa njia salama na ya kuaminika. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa shughuli hiyo, kamishina wa IEBC Hassan Nur Hassan alisema kuwa karatasi za kupigia kura zimetengenezwa kwa gharama ya shilingi milioni 23. Pia alisisitiza umuhimu wa maandalizi hayo kufanyika kwa uwazi na kuzingatia viwango vya kitaifa. This morning we are flagging off the first pellet. You will see as we do it, it's going to Fafi in Garissa, which is almost one of the far-flung areas. All pellets will be leaving for their destinations today, except the ones for Turkana, which will be airlifted tomorrow because of the distance and the terrain involved. We are prepared. IEBC is completely set. Officers on the ground are very busy training all the electoral officials as required. Security personnel on the ground have been sensitized. These pellets will be escorted by very high-level security officers from here all the way to its destination. And from last night when they arrived and the night before, they are on 24-hour security guard. Therefore, I want to assure Kenyans that we are set for the by-elections, and we appeal to them to conduct their process of campaigns in the remaining days in a very civilized and peaceful manner, so that we all give Kenyans the opportunity to choose leaders of their choice. IEBC's business is nothing else but to guarantee a good environment for Kenyans to be able to exercise their democratic rights of choosing their leaders of their choice.
Naam, shukrani sana mpenzi mtazamaji wa runinga ya Ndizi TV Afrika kwa wakati wako, na kufikia hapo ndipo nafika tamati katika taarifa zetu za mpasho saa 7. Zidi kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, tuko pale kama Ndizi TV Afrika. Langu jina Oronelfa na mwelekezi wangu amekuwa ni Bwana Mongare Alex. Uwe na Ijumaa yenye furaha yenye tabasamu.